Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya Greek salad. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama ni mpya kwa channel yangu, usahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili upate kila recipe mpya nitakayopost. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Pia kama bado hujanifollow Instagram, ni follow Mapishi Rahisi na like Facebook page yangu pia Mapishi Rahisi. Kwa ajili ya hii recipe unahitaji salad moja, pilipili boga ama pilipili hoho moja, ninatumia ya yellow, unaweza kutumia rangi yoyote. Cucumber moja, ninatumia English cucumber lakini unaweza kutumia ya kawaida. Kitunguu maji moja nyekundu. Black olives, unaweza kutumia pia green olives kiasi ambayo unataka wewe mwenyewe. Kisha niko na mahindi ambayo ni aina ya sweet corn, nimetumia vijiko 4 hadi 5. Niko na tomatoes ambazo ni cherry tomatoes, unaweza pia ukatumia tomato ya kawaida. Kijiko kimoja kidogo oregano, robo kijiko kidogo pilipili manga, chumvi kiasi, juice ya ndimu vijiko 4 vikubwa na vijiko 2 vikubwa olive oil. Na pia nitatumia feta cheese gram 125. Katakata saladi yako kama unavyoona kwenye video. Na uweke kwa bakuli. Kisha nakatakata cucumber. Kama utatumia English cucumber sio lazima utoe maganda, lakini cucumber kawaida maganda yake ni nene kidogo, so kama hupendi unaweza ukatoa. Lakini hii English cucumber maganda yake ni nyembamba, sio lazima utoe. Naweka kwenye bakuli, alafu nakatakata kitunguu maji. Mwanzo nakata nusu kisha nakatakata kama mnavyoona kwenye video. Baada ya kukatakata vitunguu, naanza kukatakata tomatoes ama nyanya. Natumia cherry tomatoes, unaweza pia ukatumia tomato ya kawaida. Kama utatumia tomato ya kawaida, tumia tomato moja kubwa na iwe ngumu. Alafu pilipili hoho natumia ya yellow, unaweza kutumia kala yoyote ambayo uko nayo. Nazikatakata vipande vidogo vidogo kama mnavyoona kwenye video. Alafu naweka olives, tumia kiasi yako ambayo unataka wewe mwenyewe. Alafu nimeweka na mahindi aina ya sweet corn, natumia ile ya can ambayo zinauzwa kwenye supermarket. Kwenye bakuli nimeweka mafuta ya olive oil, ndimu, chumvi, pilipili manga na oregano, na ninachanganya vizuri. Baada ya kuchanganya, weka mchanganyiko wako kwenye salad yako na uchanganye kila kitu vizuri.
Kisha sasa nakatakata feta cheese. Hii ni gramu 250, ninatumia nusu yake, so nitatumia gramu 125. Kisha naikatakata into cubes kama mnavyoona kwenye video. Alafu nitaweka juu ya saladi yangu. Na saladi yetu iko tayari. I hope mtajaribu kutengeneza hii salad kwa sababu ni tamu sana na mtaipenda. Kwa wale ambao watauliza feta cheese utapata wapi, utapata supermarket. Kama bado hujasubscribe, please subscribe, bonyeza kengele. Pia like hii video, share na wenzako, ni follow Instagram Mapishi Rahisi na like Facebook page yangu Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.